Hapa njini kwa piga masasi, hakuna hata FARDC. Mwona ikakazaro ya pate njiva na tuoneshi. Mebajene wanelea tu kubafata. Kama ni tibu longo, sawa. Eh, njoo bale, mwona. Mwona bajene wanabafata. Oh. Tunangwa sana kubarere kule yulu mkasindi kama sitia sita kuwa na muna gani. Me, hapa tuko pembeni ya sekteri ya Lugiri hii hapa kumisa. Troisième messe inaisha, hapa Kristu wanakimbia. Uone gizi tu wiko na sabotage mambo mbaya. Basi wanapita, njoo ba. Sawa grupe, bo, nimefilimea kutosha ile himaja mungu naona. Basi njoo hali nyime kwa kasindi sahi. Sawa. Okay.